Niombe tuweze kutulia, mwenzangu Mike Gitone atupe itifaki ya kufumukana mali hapa. Kwako Gitone. Nitaomba sote viongozi tafadhali tutulie kwenye jukua ili tuweze kuelekezwa kwenye itifaki ya kuondoka. Niombe kwa heshima. Nafasi hii nitaomba tumpe nafasi Mheshimiwa Daktari William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu, pamoja na mama taifa wakisindikishwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Francis Ogola kuweza kushuka kwenye Nitaomba baada ya Mheshimiwa Rais kuondoka, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Mawaziri Mheshimiwa Musalia Mudavadi apishwe ili aweze kufika kule Ikulu kuwakaribisha wageni wetu. Baada ya msafara wa Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto, Mheshimiwa Musalia Mudavadi Waziri Mkuu wa Mawaziri awe karibu ili kuweza kufika kuwakaribisha. Nirudie tena wale wengine, msafara wa magari yetu tapita hapa mbele. Kwa hivyo wale wanaohusika na itifaki tushughulikie viongozi wetu. Nafasi hii Mheshimiwa Daktari William Ruto nitampa nafasi ya kuondoka. After His Excellency the President, I'll invite the President of the Democratic Republic of Ethiopia will follow. So nafasi hii tutampa nafasi Mheshimiwa Daktari William Ruto kuondoka na mama. Chukua chukua baki hapo. Anaondoka sasa Mheshimiwa Rais mama taifa. Asante. Aya, endelea na hiyo ya rais. Kwanza atoke alafu taniambia. Kuwa mawaziri tafadhali Mheshimiwa Mudavadi, vile vile aweze kuondoka.